Haya. Hapa umekuja kwa mganga Mwakatobe. Mimi ndo najua kutegua tego. Upigwe tego la aina yoyote nategua. Hakuna kinachonishinda. Upo sehemu salama. Ngoja nikutegue. Naomba utosi. Naomba utosi. Mambo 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 kwa mganga kutafuta tiba. Mambo mambo Aya. Wakulu. Wakulungwa. Huyu baba ana maisha. Ana mambo. Jogoo hapandi mtungi. Ana shosho. Wakulu. Msaidieni. Wakulungwa. Ai. We. He. Wewe. He. Hai. Wewe. Vipi mganga, mbona sikuelewi? Toka! Genge! Genge! Hey! Wee! Unataka kunigombanisha na wakulu? Unataka kunigombanisha na wakulungwa? Hilo tego ulotegewa ni tego langu. Mizimu yangu imeweka umo. Kuna malumbano baina ya mimi na wakulu. Utanigombanisha genge wewe! Toka! Genge wewe, kwenda! Wakulu, wakulungwa, nisameni, nisameni. Sikujua kwamba mimi ndo niloweka ilo tego. Nisameni wakulungwa, nisameni. Karibu shoga yangu. Sikuwa umekuja umeishia nje, fadhali hatari umeingia ndani. Asante mwaya. Kwa uguzuri. Asante. Hapa ni sitawanga waje kwangu siku. Oh, wacha unachagua sehemu ya kuingia basi. Kuleta kinywaji gani? Ni chochote tu shoga yangu, cha msingi cha baridi. Chibu miongu. Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Sofia. Ambaye nilisoma naye kipindi hicho. Sofia. Huyu ndo Chibu. Mume wangu. Ambaye nilikwambiaga. Nashukuru kufahamu shemeji. Hata mimi nafurahi kufahamu pia shemeji. Sasa baby. Mimi natoka basi mara moja. Lakini sitochelewa kurudi. Okay, so. Mtafute mke uongee naye. Ili swala bwana kumshirikisha shemeji yako. Ili kidogo itakuwa ngumu. Samee. Natambua makosa yangu. Nipo tayari kubadilika. Nilikuwa nakukosea sana. Lakini najutia makosa yangu. Naomba nisamee. Boss, kweli unamaanisha nini? Kiukweli tangu nimekuwa nikichepuka na wanawake tofauti tofauti sana. Na hata ule mwanamke wa siku ile barabarani na yeye namfahamu.
Naomba nisame mke wangu. Sitorudia tena. Wewe si ulisema ule mdada umjui? Na ukasema hujawahi hata kumuona. Sasa leo imekuaje? Mimi sipendi kuona tunagombana. Kwa nilikuwa nakataa tu ili mradi tuendelee kuwa na amani. Lakini naomba nisame sana. Mimi naahidi kubadilika. Na hata hiki ambacho amenifanyia mimi naomba tu ukatoe. Sawa, mimi nimekusamehe. Na kama umeahidi kubadilika na kuwa na mimi tu, kuna haja gani ya kurudi tena kule na kutegua? Naomba niamini. Niamini kwa mara ya pili. Kwa sababu tumeshaamua kuyamaliza haya. Haina haja ya mimi kubaki hivi. Weka toa tu. Na kuahidi story tena. Yani mimi na rafiki yangu. Rafiki yangu amna kitambo, nasema na shule msingi. Upo like. Asa yani mimi nda kwake. Piga story nini? Hiyo shule yangu ashaga ule waga sasa. Asa nafika pale, sino mmake kutokea. Mimi tena ngeuka hivi kumwangalia bwana. Nishaye kutoka naye. Si upo dada. Nimefika pale tena pale pap moyo wangu tuna team tume. Nimeisha. Yule bwana kuniona mimi tena naye kashtuka. Na isipo kimomo wangu akasema ule kafanya nini hapa? Unajua shoga yangu tena kuna oh shoga yangu na mume wangu si nini mimi tena haya kajimutishi tena kimya. Bwana ule naye mimi tena kamuti. Kimya. Oh haya nifike kukuona shemeji. Sawa mimi natoka. Uyo kuondoka. Asa kuondoka mimi tena na mimi nikamitimu tena pale na mimi katenda mboga zangu kwetu. Ila sana wazo, ule pale shoga yangu kwa muda mrefu. Ni mwambie kama mmeakishia kutoka naye au nyamazi. Ninapokushauri shoga yangu. Bora ukae kimya tu. Uendelee kukaa kimya, hamna sababu ya kumwambia. Akija kujua siku. Akija kujua utajua jinsi ya kujieleza, hamna sababu ya kumwambia sasa hivi. Najibu nini? Afanya kando wewe, unajibu nini? Na ushabu mwanamume wa mtu. Na bwana ungekoja tambulisho. Ushatambulishwa dada. Unajiteteaje? Kama ulikuwa mjui au fagusudi. Siku ya kujitetea unaweza kumwambia kwamba ulikuwa unatoka naye kabla hata ya kujua kwamba yeye ni mume wake. Kwa mume wangu, umeniahidi kutaacha tabia zako mbaya. Lazima niache. Kwa sababu sio ni umemwa kuendelea. Wakati na mke mzuri mrembo kama wewe. Alafu nina furaha kwa sababu kesho tunaenda kulimaliza swala. Na ndoa yetu tarudi kama zamani. So tunaenda kule, alafu nakuja kurudia hizo tabia. Sasa kurudia. Wewe niamini tu. Sawa. Ndio maana nakupenda. Nakupenda pia wewe. We mana jawia. We mshenzi, umefuata nini? Ng'ombe wa mayai. Nani kakuleta matango bibio nyanya kitunguo? Kakuleta nani hapa? Mganga, huyu ni mume wangu ambaye tumemwekea lile tegu. Na nimekuja hapa kulitegua lile tegu. Alikuja hapa akajifanya anataka kuteguliwa tego. Kumbe ni mumeo. Sikujua kwamba lile tego nilimtega mimi. Na mizimu ilikasirika. Akataka kutugombanisha, nikamtimulia mbali. Kenge huyu, ng'ombe wa mayai. Matango pilipilio nyanya. Msamee mganga. Kwa sasa ameniahidi kubadilika. Kwa naomba tulitegue lile tego. Una uhakika na unachokinena? Ndiyo mganga. Mama, una uhakika na unachokinena? Ndiyo mganga. We matango, pilipili o, nyanya, kitunguu. Uko tayari kubadilika? Umeiona hii? Huu unaitwa ufutio.
Huu unafuta kila kitu kwa njia ya kichawi. Kamata hii. Huo ufutio. Ukirudia tena na ukichepuka. Ukienda kwa mwanamke. Chululu yako inafutika. Yalu! Unakuwa una chululu mweupe. Peupepe! Kama gypsum. Sawa. Ole wako urudie. Haya nuia unachokisema. Kama ni kweli hautorudia. Kuanzia leo naacha umalaya, naacha kuchepuka, nitakuwa mwaminifu. Na kama nikirudia basi chochote kinikute mganga. Lete hapa matango, nyanya, pipili, kitunguu wewe. Wakulu, kama alivyosema, akirudia chululu yake futike. Awe ana chululu. Na muilete hapa kilingeni. Majini waitafune kama soseji. Au jini maimuna angaike nayo. Awe anatoa upwiru maimuna. Ndiyo wakulu. Mama, kazi yenu nimewaachia mizimu. Kila kitu kiko sawa. Akirudia tena huyu matango, pilipili, nyanya, kitunguu. Yatamkuta ya kumkuta. Anakuwa ana chululu. Asante mganga. Sawa. Wakulu. Umwanachawiawia. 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 Umwanachawiawia.